watu wa guildies mna feel mko violated. This is gin. Je kunywa keke? Sio kunywa keke. Wani msi wako na msikio je kunywa keke. Zima ni kwa Morodhi. The king of Africa. Hey, one of the oldest makali in Kenya, KK. OG. Ini OG bana. Hey. That one. Kenya the king. Man. Morodhi wa Judah. The lion. When in the hill, umuyona lion in exist kwa. Okay. And not just any hill. Wacha nikuulize. Is a hill in the blue Antarctic. Umoyona lion ina survive kwa the blue hills with ice. Pesa ba alcohol 70 degrees proof 40%. Sireza kuwa me mix the 70% la. What does proof mean? Proof ina maanisha. Fanya hivi. Hiyo ndio proof. Eh, tika wana. Oh, ini fine spirit. Ini spirit sasa I start kuingia kwa spirit. Uh-huh. Eh. Iti wasio anaweza kutengeneza kwa lab. Tuka high school. Sinita no tu na waba. Yeah, alafu na mistake tunakuja meta. Zii trick ni kuiboil. Chemistry pata ndao. Cheki, I told we don't do that here. Cheers. Cheers. To not getting drunk. Hey. Hey. Hey, apana. Guy. Nika so hot. Yep. Ni kama ka chrome chini ya maji. Si kali sana. Apparently that is poor. Hii. Hai. Iko fiti ukiichest na maji. Mimi nasikia ni kama can't show to you kind of. Ni kama kaspiro kwa mbali lakini kama iko kitu kuna kitu kama iko actually even the taste hii ndio imeshinda like iko flavored ni like iko na something ndio hiyo gin flavor ndio hiyo I like the taste maze in a feel a bit citrus lemon hivi throat hey inacho I choke like ini ni kali kitiremka. It's actually the king in them all. In a slay. Wherever.